Nadhani wito wangu nilitoa jana nilitoa maelezo marefu kwa Tanzania, kuomba wote waliojiandikisha na wenye sifa watoke wakapige kura, na nadhani wataitikia wito wangu sababu hata hapa nimeona watu ni wengi kidogo. Lakini wito wa pili ni kwamba kura hizi ni mtindo wetu wa demokrasia, utamaduni wetu wa kisiasa, waende wakaufanye kwa salama na amani, wasivunje amani yetu, wakapige kura kwa maelewano, na masanduku yanavyosema ndio hivyo matokeo yatoke. Kwa hiyo nadhani ni matumaini yangu kwamba siku hii tutaimaliza kwa salama, na mpaka sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Ni matumaini yangu kwamba leo Watanzania watachagua uongozi wao katika ngazi za maeneo yao kwa salama, kwa vizuri, na watachagua watu wenye uwezo wa kuwafanyia kazi zao. Asanteni sana.